na ndio wasikie vizuri hapa Murang'a. Na mimi naongea kama mbuke wa hapa. Mimi nasema tulifanya maneno ya kura last year. Maneno ya wanasiasa tukapata nafasi ya kuongoza. Hatuwezi kila siku ni kazi ya viongozi. Siku viongozi. Kila siku viongozi. Sasa hawa wadosi wote viongozi, wadosi hawa wetu kabisa wananchi waliongea August last year. Na wakasema huyu pia ataongoza na wakasema mwingine atakuwa leader of opposition ama atafanya kazi ya kucheck wale wamechaguliwa. Kwa hivyo with no doubt and with certainty, me as the Nyoro and the people of Murang'a, the people of Kiharu, the people of Kenya, we are pleading that tomorrow as the talks resume, the first agenda should be actually to terminate the talks. Tunasema sasa tuachane na hii mazungumzo. Mazungumzo inatupeleka wapi? Tuendelee na maneno ya kazi ya kujenga barabara, kazi ya kuweka maji, maneno ya kuokea. Sisi hatuungi mkono, tuachane nayo, tutembee na kujenga Kenya yetu. Na hii maneno ingine yote, huyu barozi akiongea anatukanwa. Sisi wanasiasa tutulize boli. Hawa wazungu wote hata wa Amerika gereza, wote tunafanya biashara nao, tuwaheshimu kwa sababu pia wao ni viongozi. Asanteni sana na kayamura abidu.